Dado John, sub-county director of education, Mbeere sub-county. Mtihani ya Kpsea imeanza vizuri, tumepeana kwa centers 105. Kila gari imeenda na escort wawili, na all is well. Tumeanza vizuri na kila mtihani imeenda kutoka kwa container, imeelekea shule na tuko na imani kwamba itafika shule salama. Shule imefungwa kwa miezi mbili, wazazi watakuwa na watoto nyumbani, na tunaomba wazazi wa take care of their children wakati wa holiday, wasiende kurandaranda kwa masoko, kwa mitaa na kwa mandawa, sababu walimu wamekuwa deployed, askari wamekuwa deployed, there were no challenges.